إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فإنه قد فاز المتقون كما قال عز وجل إن للمتقين مفازة وقال الله عز وجل والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote nakusieni bila kusahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, فإن من فضل الله تعالى على عباده أن أنعم عليهم بالمواسم العظيمة والأيام الفاضلة لتكون مغنما للطائعين وميدانا لتنافس المتنافسين. ومن هذه المواسم عشر ذي الحجة وأيام التشريق بعدها، حيث أن هذه الأيام كانت محلا لأمهات العبادة من الصلاة والصيام والصدقة والحج والأضحية والتكبير وغيرها. Ndugu zangu katika imani, tufahamu kwamba hakika miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni kuwaneemesha misimu mbalimbali iliyokuwa mitukufu, kuwaneemesha masiku yaliyokuwa bora ili watu waweze kufaidika na haya masiku pamoja na misimu kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika na masiku yaliyokuwa bora ni sehemu kama uwanja wa kushindana wale wenye kushindana katika kheri mbalimbali na taati mbalimbali. Na miongoni mwa hii misimu mitukufu ni Allah subhanahu wa ta'ala kuweka masiku 10 katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, kadhalika na yale masiku matatu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ikiwa ni neema kwa waja wake, ambaye yanapatikana baada ya salatul Eid, kwa kuzingatia kwamba hizi siku zimewekwa ikiwa ni sehemu inayopatikana ndani yake zile ibada mama, kuanzia sala, kadhalika kufunga, kadhalika kutoa sadaka, kadhalika ibada ya hija, kadhalika ibada ya udhiya ya kuchinja, vile vile ibada ya kutoa takbira na ibada nyinginezo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia ndani ya masiku haya 10 katika mwezi wa Dhulhijja, miongoni mwa ibada nyingine ambazo hazipatikani katika masiku mengine. Ndugu zangu katika imani, walmuslim mutalabun bi an ya'mura hadhihi al-ayyam bi anwa'i al-qurbat, kinachotakikana kwa Muislamu aimarishe haya masiku 10 katika huu mwezi wa Dhulhijja kwa kufanya mambo yenye kumkurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, afanye matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amealidhia. Kuleta kwake misimu hii na masiku yaliyokuwa bora ni neema kwa waja wake, ili watu waweze kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunufaika na hayo masiku. Na Muislamu hawezi kuhesabika kuwa ni mwenye kunufaika na haya masiku isipokuwa atakapokuwa ameishi katika haya masiku kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema, kwa kujikurubisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ibada ambazo zinapatikana katika huu mwezi wa Dhulhijja, ikiwepo swala ambayo inapatikana katika miezi mingine na masiku mengine, kumkabira Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza. Muislamu katika haya masiku atakapojipamba na hizo ibada, ndipo atapohesabika kuwa ameyatumia haya masiku kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka, itahesabika kwake yeye amekuwa ni masiku bora. kama alivyoapia katika suratul Fajr
wal fajr wa layalin 'ashr, na hapa kwa al fajr kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akapia masiku 10. Wanachuoni wengi wakatafsiri makusudio wa layalin 'ashr, wakatafsiri kwamba ni haya masiku 10 kuanzia tarehe 1 mpaka siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Matendo yatakayofanyika katika mwezi wa Dhulhijja yanakuwa na ubora zaidi kuliko matendo ya masiku mengine. Huu mwezi Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia kuwa bora. Ibadallah, inna Allah azza wa jalla faddala ba'd ash-shuhur wal ayyam, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baadhi ya miezi wal ayyam na masiku wal layali ala ba'd kuliko siku nyingine au miezi mingine, liyakuna aunan lilmuslim fi ziyadati al-amal, ili iwe msaada kwa kila muislamu azidishe kufanya matendo, waraghbati fi ta'ati, pia katika kufanya mambo ambayo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lengo liyadhuma ajruhu ala Allah, ili ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala uwe mkubwa, wa yuhadha bi nasibin wafir min athawab, na ili mja aweze kupewa fungu lililokubwa katika malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad faddala Allah ta'ala 10 dhil-hijja ala ghayriha min al-ayyam, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya bora masiku 10 ya mwanzo katika mwezi Dhul-Hijja juu ya masiku mengine yanayopatikana katika miezi mingine. Fa'ani ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala ma min ayamin, hakuna siku yoyote ambayo al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, siku ambayo matendo mema ndani ya siku hizo yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko matendo ambayo yanapatikana katika haya masiku 10 ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Qalu wala al-jihad fi sabilillah, masahaba wakumuuliza mtume, hivi mpaka jihadi mtu kupigana katika njia ya Allah, kwamba matendo yanayopatikana katika masiku 10 ya Dhulhijja yanazidi hata mtu aliyepigana katika jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wala al-jihadu fi sabilillah, hata kama mtu amepigana katika njia ya Allah, malipo yake hayawezi kuwa sawa na malipo ya yule ambaye ameyafanya katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, isipokuwa jihadi ya mtu ambaye ametoka yeye mwenyewe, wa malihi kadhalika katoka na mali yake, walam yarji' min dhalika bi shay'in, na hakuwa ni mwenye kurejea katika nyumba yake makazi yake na chochote, bimaana yeye kafia katika hiyo jihadi kupiga vita, isipokuwa mtu aina hii ndiye ambaye ujira wake utakuwa mkubwa kuliko yule ambaye amefanya matendo mema katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Amali nyingine yoyote katika masiku yoyote kinyume na haya masiku 10 hayawezi kuwa bora kuliko haya masiku 10 ya Dhulhijja. Ndugu zangu katika imani, inatakiwa mimi na wewe kwa kufahamu hivyo tuchukue hatua. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa afya, ametupa nguvu, ametupa uwezo au kuziendea ibadati, basi hii sehemu tuifanye kama ngawira, kwamba tuitumie kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, nakusieni kwa mara nyingine bila kusahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya matendo yaliyokuwa mema katika siku zote, miaka yote, miezi yote, lakini hususan katika haya masiku katika huu mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Tumeona kwamba malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matendo yanayopatikana katika masiku mengine. Katika hadithi tuliyoiona inajulisha ubora wa masiku haya, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam shahida bi annaha afdal al-ayyam lil-amal as-salih, kwamba haya masiku 10 ni bora mtu kufanya matendo yaliyokuwa mema. Wa hatta fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-amal as-salih, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumiza Waislamu tukithirisha kufanya matendo mema katika miezi hii, katika masiku haya. Wa amara fiha bi kathrati tasbih,
Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha ndani yake watu wakithirishe kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, watu waseme sana subhanallah, kadhalika watahmidi na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kusema alhamdulillah, kadhalika watakbir, na takbir pia zinatakiwa ndani ya haya masiku 10 ya Dhulhijja. Lakini katika masiku haya inakuwa ni aula kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa ayami tashriq, inakuwa ni aula zaidi kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayamin a'zamu 'inda Allah, au hakuna katika masiku yoyote matukufu na makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala ahabbu ilayhi al'amalu salihu fihinna min hadhihi al-ayyam al-'ashr, na wala hakuna siku ambayo inapendeza zaidi matendo mema ndani yake kuliko haya masiku 10 ya Dhulhijja. Kisha akasema fa'akthiru fihinna min at-tahlil, kithirisheni ndani yake kusema la ilaha illa Allah, kadhalika watakbir, kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala Allahu akbar, watahmidi, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na miongoni mwa yale ambayo yanajulisha ubora wa haya masiku 10 kwamba ndani yake kunapatikana saumu ya Arafa, wa huwa yaumu tasi min Dhulhijja. Funga ya Arafa inapatikana katika siku ya 9 katika huu mwezi wa Dhulhijja, wa huwa min al-ayyam al-fadila, na siku hiyo ya Arafa ni katika masiku yaliyokuwa bora, alladhi akmala Allah ta'ala fihi ad-din, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikamilisha dini ndani yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaumul Jumu'ah, siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika viwanja vya Arafa. Hii pia ni kuonesha ubora wa hiyo siku ya Arafa. Yustahabu siyam yaum Arafa, pia itakuwa ni sunna kwa watu ambao hawatakuwa katika hivyo viwanja vya Arafa, ni sunna kwa wao kufunga siku hiyo ya Arafa, siku ambao mahujaji wanakuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sunna iliyokokotezwa kulingana na faida ambazo zinapatikana kwa ufungaji katika siku hiyo. Suila Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa an sawmi Arafa, kuhusiana na funga ya Arafa, faqala, akasema yukaffiru sanata al-madhiya, kwamba funga ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita, wasanata al-qabila, kadhalika mwaka unaokuja madhambi yake yaliyokuwa madogo yenye kufutwa. Kwamba somo hiyo kwa atakayekuwa na uwezo basi ajitahidi isije ikamkosa hiyo somo, aifunge ndani ya masiku haya. Matendo yote yaliyokuwa mema ambaye itakuwa wewe unaweza kuyafanya basi yafanye, hususan yale ambayo yamethibiti na kukotezwa ndani ya siku hizi. Lakini miongoni mwa mambo yanayojulisha ubora wa haya masiku 10 kwamba ndani yake kunapatikana salatul Eid, ambayo inakuwa ni siku ya 10, ambayo pia ni sunnatu muakkada, sunna iliyokokotezwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameifanya sunna ya lazima kwa yule atakayekuwa na uwezo basi aswali hizi salatul Eid. Bali hata wanawake wamekokotezwa kuwatoa katika majumba yao, hata wale vigori, hata wanawake ambao hawaruhusiwi au wapo katika masiku zao, wote wamekokotezwa kwenda katika musalla wa Eid. Miongoni mwa ibada zinazopatikana ndani yake ni al-udhiya, ni ibada ya kuchinja. Hii Eid ndiyo ambayo imesuniwa ndani yake udhiya kwa kila ambaye atakuwa na uwezo. Atakapokuwa ametimiza masharti ya udhiya, basi imewekwa sunna mtu kutekeleza hiyo ibada kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, ambayo kila mmoja kama na uwezo basi amesuniwa kufanya hiyo ibada ya udhiya, kwa kukumbusha kuwa atakayekuwa na nia ya kuchinja au atakayekuwa na kichinjwa basi ajitahidi masiku haya mwanzoni asiondoe chochote katika kucha wala asiondoe chochote katika nywele mpaka atakapokuwa amekamilisha hii ibada ya udhiya, ndipo ataporuhusiwa kukata kucha pia kukata nywele. Lakini hata kama imetokea ulikuwa hujui tokea tarehe 1 ulikata kucha au ulinyoa nywele ukawa na nia ya kuchinja, basi kuanzia muda huu ujizuie, lakini utakuwa hauna dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeyote ambaye baada ya kuwa shafahamu akaondoa kucha na nywele, inayotakiwa kwake yeye hakuna fidia yoyote isipokuwa kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini iliyokuwa bora
mtu ambaye ana nia ya kuchinja basi asikate kucha wala kunyoa nywele mpaka atakapokuwa amekamilisha hiyo ibada ya udhiya. Udhiya ili isihi, kuna mambo ambayo ya kuzingatia, kwamba mnyama lazima awe ametimiza masharti, awe katika mbuzi au kondoo. Na tukisema mbuzi au kondoo ni yule ambaye ameingia katika mwaka wa pili, huyu ndiye ambaye atafaa kufanyiwa udhiya. Tukiingia katika upande wa ng'ombe, sharti awe ameingia katika mwaka wa 4, na katika ngamia awe ameingia katika mwaka wa 6. Kwa hiyo hawa ndio wanyama ambao sheria imeweka kwamba wanastahili kufanyiwa udhiya. Ama mnyama atakayekuwa ni tofauti na hawa, si mbuzi wala kondoo wala ngamia wala ng'ombe, kadhalika na nyati imetajwa katika udhiya, inaweza ikaingia. Kwa hiyo kinyume na wanyama hawa hawatofaa kufanyiwa udhiya. Kwa kumalizia, hawa wanyama lazima wana masharti, sio mradi amekuwa mbuzi basi anafaa kuchinjwa. Mbuzi au ng'ombe au kondoo au ngamia lazima awe ameepukana na zile dosari za wazi, asiwe kilema, asiwe na chongo, asiwe amekatika masikio, asiwe hana mkia, asiwe mlemavu, ule ulemavu wa kudhihiri moja kwa moja kiasi kwamba hawezi kutembea, yule ambaye amekonda sana kiasi kwamba ndani ya mifupa hakuna ile wanaita kama uroto au ute, pia huyu hafai kuwa katika udhiya. Yule ambaye ametobolewa sikio lakini utobolewaji uliokuwa mkubwa, pia hafai kuwa katika udhiya. Yote hayo kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kitu ambacho ni kizuri. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mzuri, anapenda kilichokuwa kizuri, basi katika ibada lazima iwe nzuri. Ndio maana hata ibada yoyote ikiwa imeepukana na masharti ya uzuri yoyote, basi haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin.